Oh my god. It's not working anymore. I don't feel the connection between us. It's not working. Are you serious right now? Yeah, I'm very serious, baby. I, to be honest with you, I don't love you anymore. What? So right now, I just want to let you go. I don't want to lie to you. Okay? I know it's going to hurt you, but I'm very sorry. But why? I haven't done anything wrong. I know. I'm trying to be a perfect woman I for you. I love you. Chai. I love you, baby. Seriously, baby? I love you, baby. Funka! Era right here, man. Who pressed this thing from the middle? Mimi. No, how can you press what Colgate from the middle instead of pressing from the bottom? Look at now, it's shaking. Jesus! Nasu songe tu hivi songe hivi ati kufanya hivyo. No, why not songe hivi hapo? Jesus. From the bottom, why songe from the middle? Sasa nikuulize. No, listen, I'm listening. Nikuulize. Hii toothpaste hizi miaka zote nimekuwa nikifinya hivi. Kwa nini ije iko affect? Listen, kijana. Chai. Next time, check it. Just check it. Look at it. It's empty now. Check it. Start it. Seriously, baby, kelele. Your mother. What? Seriously. Bonga. Bonga lapo. Nasema. Check it. Next time, you have try it. Daku sort. Funka. Nani sort na nini? We do keep quiet. Level. Nini baby tena. Why have you eaten the bread from the middle? Mkate, wewe ni mwanaume ina mimi. Mkate sasa ina shida gani? Why do you eat the bread for the middle? Funka! Mkate si ni mkate, si ndio hii mkate. Kwa nini nimefanya? Ni at least nimekubakishia. Mama yake. Mama limeukula yote. Chaki, kelele. Mama yake, baba yake kufa hakuna home training. Hii relationship kwa ajili yangu. Jesus. Ni 12 years. 12 years mtaani kutoke hapa. Funka! Sieni mahali. Sieni mahali. Acha nikwambie, sieni mahali. Mama. Bring a toothpaste. Jana mambo ya 12 years relationship. Hapo iko hapo. Wewe unanifika hapa na hizo vitu zote. Iko wapi hapa? Sitoki, sitoki. Hapa. Sitoki hapa kaka sente kama jirani wewe. Sitoki hapa. Umepata madeni mengine sasa hizo unajifanya hapa juu ya mkate. Siendi mahali. Siendi. Na kaa hapo. Na kaa hapo. Na kaa. Na kaa. Acha nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe. Siendi popote. Nataka hapo. Mimi nataka kisu. Mimi siendi. Nataka hapo. Nataka hapo. Nataka hapo. Mimi hapo utanikata mtoto wa damu. Yeah. Yeah. You know we sleep to keep pull up.